Naam, hivi sasa zimegonga saa moja kamili saa za Afrika Mashariki na Kati. Hujambo mpenzi mtazamaji na karibu kwenye taarifa kwa njia ya utendeti, taarifa za GTN wikendi saa moja. Hii leo ikiwa ni Jumapili, tarehe 25 mwezi wa Februari mwaka 2024. Ni matangazo yanayokujia moja kwa moja kutoka chumba chetu cha habari cha GTN, makao yake makuu yakiwa ni GCTC Complex. Kukufahamisha tu mpenzi mtazamaji, waweza kuwasiliana nasi kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Twitter, Instagram, na pia waweza kufuatilia matangazo haya moja kwa moja kupitia tovuti yetu www.gtntv.co.ke, na pia vile YouTube. Pia waweza kutuma ujumbe mfupi ikiwa ni maoni au maswali kupitia nambari ya simu 0725737228. na fahamika kama Naye Njenga. Karibu kwenye taarifa zetu, lakini kwanza tupate vidokezo vya taarifa kuu tulizokuandalia siku hii ya leo. Haya ndiyo yaliyomo kwenye GTN wikendi saa moja. And therefore this church was formed, 1, to drive away the colonial government, 2, to form a government of the locals, and 3, to protect that government. Kanisa la AIPCA la sherehekea miaka 100 tangu kuanzishwa humu nchini. It is shocking. I know it is disturbing. I know the families are deeply impacted by this. Wanafunzi watatu wafariki kwenye ajali ya barabarani walipokuwa wakirejea makwao baada ya sherehe za maskauti huko Nyeri. Hatutaki kusikia tena wananchi wakilia kwamba ng'ombe zinachukuliwa na majirani, zinaenda na mnaangalia. Wizi wa mifugo umeongezeka huko kaunti ya Meru, huku polisi wakilaumiwa kwa kuzembea kazini. Karibu kwenye taarifa zetu hadi tamati. Tunaanza habari zetu na taarifa kuhusu sherehe za kuadhimisha miaka 100 ya kanisa la AIPCA, ambapo viongozi pamoja na Wakristo wa kanisa hilo la AIPCA walikongamana katika eneo la Kasarani kuadhimisha miaka 100 ya kuwepo kwa kanisa hilo. Katika hafla hiyo, viongozi wakuu wa kanisa hilo walielezea kwa kina umuhimu wa kanisa hilo humu nchini, na pia kusisitiza kwamba kanisa hilo liko imara na kwamba halijagawanyika kamwe kama inavyokisiwa na wengi. Miongoni mwa viongozi waliohudhuria sherehe hizo ni Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua. Mwandishi wetu Alex Gekonyo ametuandalia taarifa ifuatayo kuhusu kuwepo kwa kanisa la AIPCA humu nchini kwa utendeti zaidi. Ni katika hafla ya kusherehekea miaka 100 ya kuwepo kwa kanisa la AIPCA huku nchini, ambapo viongozi wa kanisa hilo walieleza umuhimu wake tangu mwaka 1922 ambapo kanisa hilo lilizinduliwa rasmi. Kulingana na viongozi wakuu waliofika katika hafla hiyo, kanisa hilo lilichangia pakubwa katika kupigania uhuru wa taifa hili, kwa kuwa lengo kuu la uzinduzi wake lilikuwa kufutilia mbali serikali ya ukoloni, kuunda serikali ya wananchi na pia kuilinda. Huenda huna hii picha ya kwamba this church was founded after the western churches had gotten here. Lakini wenye kanisa, wazee wa hapa wakafeel these western churches are not taking care of the political interest of the indigenous. And therefore this church was formed, 1, to drive away the colonial government, 2, to form a government of the locals, and 3, to protect that government. Wakieleza historia ya kanisa la AIPCA, viongozi walisema uzinduzi wake uliafikiwa baada ya kubainika kuwa makanisa ya ukoloni. Viongozi walisema uzinduzi wake uliafikiwa baada ya kubainika kuwa makanisa ya ukoloni yaliyokuwepo nchini hayakuwa yanashughulikia maslahi ya kisiasa ya Wakenya. Katika mwaka 1935, kanisa hilo lilipata msaada kutoka kwa askofu mkuu Alexander aliyetoka katika taifa la Afrika Kusini, ambaye alifungua chuo cha mafunzo ya theolojia eneo la Githunguri, na baadaye waliopata mafunzo katika chuo hicho kuchukua usukani wa kuendeleza Injili. We found somebody from South Africa, Archbishop Alexander,
who was a member of the Orthodox Church, and he assisted us in constituting a theological or a Bible school to train our ministers, who would later on take over as the leaders of this church. Baada ya kukita mizizi nchini, kanisa hilo limedhamini taasisi tofauti za mafunzo, shule ya upili ya Mahiga pamoja na shule ya upili ya Kagere zikiwa baadhi ya taasisi hizo. Katika kongamano hilo lililofanyika katika eneo la Kasarani, kaunti ya Nairobi, viongozi wa kanisa hilo waliomba Rais William Ruto kuwateua katika nyadhifa mbalimbali za serikali, kwani wengi wao wamefikia viwango vya kielimu vinavyohitajika. We have every profession within ourselves, and this is our prayer and our humble prayer, that any opening that you get in your government, kindly fit some of us there. Kindly. Vilevile wakuu wa kanisa hilo walisisitiza kwamba kanisa hilo bado liko imara, kwani swala la umoja na utangamano miongoni mwa viongozi linazingatiwa kwa kina. The other thing we are celebrating today is the unity of the church. There are those that people behave like they are very good. But for us AIPCA, we admit at one point we differed. At one point we differed. And when we differed, we came to a sense and said, why should we quarrel all the time? Rais Ruto aliyefika katika hafla hiyo aliwapongeza wote walioshiriki katika kuleta umoja wa kanisa hilo la AIPCA, baadhi yao wakiwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na naibu wa Rais Rigathi Gachagua. Aidha, aliwahimiza Wakenya kushirikiana ili kuimarisha taifa hili. Na mimi nataka nimshukuru kwa sababu alichangia sehemu kubwa kuunganisha kanisa letu. I am very confident that Kenya is going to be a greater country than we have ever imagined by working together. Nikiripotia runinga ya Gtn, jina langu ni Alex Gikonyo. Na tukisalia katika swala hilo, serikali itazidi kushirikiana na kanisa kwa mchango wanaotoa katika usimamizi wa mashule. Hiyo ni kauli yake Rais William Ruto, huku akidokeza kwamba kanisa limekuwa katika mstari wa mbele kupiga jeki masomo pamoja na kuwapa wanafunzi mafunzo ya tabia na maadili mema. Rais Ruto amedokeza haya alipokuwa amehudhuria ibada ya kuadhimisha miaka 100 tangu kanisa la AIPCA lilipoanzishwa humu nchini katika uwanja wa Kasarani mjini Nairobi. Aidha, rais amesema kwamba serikali itazidi kupiga jeki masomo kwa kuwaajiri walimu takriban 20,000 mwaka huu. Mwandishi wetu wa habari Victor Gadhumbi ana taarifa hiyo kwa undani zaidi. Ni katika maadhimisho ya karne moja tangu kanisa la AIPCA lilipoanzishwa eneo la Kasarani jijini Nairobi. Akizungumza wakati wa maadhimisho hayo, Rais wa Jamhuri ya Kenya Daktari William Ruto amedokeza kwamba ushirikiano kati ya serikali na kanisa utazidi kunoga, kwani kanisa limekuwa likipiga jeki masomo na kutoa mafunzo ya tabia na mienendo kwa wanafunzi. Mipango ya kupeleka taifa letu la Kenya mbele. Mchango wa kanisa la AIPCA na mchango wa kanisa katika taifa letu la Kenya inaonekana wazi. Kwa mambo ya elimu, mimi nataka niwashukuru ninyi kama kanisa la AIPCA na makanisa yale mengine yote yanayotusaidia katika usimamizi wa mashule yetu katika taifa la Kenya. Mimi nataka niwahakikishie tutazidi kushirikiana pamoja na nyinyi na kutambua usimamizi mnaotoa katika kusomesha watoto wetu. Ili kuimarisha masomo, rais amesema kwamba serikali yake tayari kuongeza idadi ya walimu mwaka huu, akidokeza kwamba itawaajiri takriban walimu 20,000. Mwaka uliopita tuliajiri walimu 56,000. Mwaka huu tutaajiri walimu 20,000. Budget yetu tumeongeza karibu bilioni 127 ya kusaidia masomo ya watoto wa taifa letu la Kenya.
Aidha, rais amesema kwamba wanaomaliza na kuhitimu katika elimu watapata nafasi za kazi nje mwa taifa pamoja na nafasi murwa kufanya kazi za kidijitali. Katika ile nafasi tumepanga ya ajira Kenya, program ya affordable housing, program ya value addition agro-processing manufacturing, program ya digital jobs, program ya export of labor. Hiyo mipango yote tunataka kujumuisha vijana wetu wote wa Kenya ndio tuweze kuhakikisha kwamba wanapata ajira. Vijana wa Kenya watoe mchango wao kupeleka taifa letu la Kenya kutumia nguvu, elimu, taaluma ambazo wamepata. Rais aliambatana na viongozi wengine serikalini ikiwa ni pamoja na naibu wake Rigathi Gachagua, waziri wa huduma za umma Moses Kuria, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja, kati ya wengine wengi. Nikiripotia nyumbani mwa vipaji na talanta, runinga ya GTN, jina langu ni Victor Kadhumbi. Na kwenye taarifa nyingine ni kwamba wanafunzi watatu kutoka shule ya msingi ya Maadili walifariki dunia hapo jana jioni baada ya basi walimokuwa wakisafiria kuhusika kwenye ajali ya barabarani. Ajali hiyo ilitokea katika eneo la Getuge huko Kiharu katika kaunti ya Murang'a. Wanafunzi wa shule hiyo walikuwa wanarejea makwao baada ya kuhudhuria tamasha za mwaka huu za maskauti katika kaunti ya Nyeri siku ya Jumamosi. Basi hilo lilikuwa limewabeba wanafunzi 43, walimu 3 na madereva 2. Mwanafunzi mmoja aliaga dunia papo hapo, huku wengine 2 wakiaga dunia walipokuwa wakipokea matibabu hospitalini. Gavana wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata alituma risala ya rambirambi kwa familia za watoto hao, huku akisema serikali yake itasaidia familia za waliofariki. It is shocking. I know it is disturbing. I know the families are deeply impacted by this, but we are doing our best. But in the long term, we are building a new emergency block right next to this facility that will be able to get and serve more emergency patients. We are also trying to build capacity in all other hospitals to relieve the pressure on Murang'a level 5. We have increased the number of inpatient wards in Marago, in Kandara, Kirwara, and other hospitals so that we try to make our health system more. Mpenzi mtazamaji, nafahamishwa sehemu ya Getuge iko katika eneo la Mathioya na wala sio sehemu za Kiharu. Na tunawapa pole jamaa na marafiki waliopoteza maisha yao na kumuomba Mwenyezi Mungu kuziweka roho za watoto hao mahala pema peponi, huku tukiwakatakia waliojeruhiwa kupata afueni ya haraka. Tukisonga mbele na taarifa zaidi ni kwamba serikali inapanga kuongeza uzalishaji wa nyama za ng'ombe katika juhudi ya kukidhi mahitaji makubwa ya nyama ya ng'ombe. Dhamira ya serikali ni kuongeza uzalishaji wa mifugo nchini kwa lengo la kuongeza uzalishaji wa nyama na ngozi ili kukidhi mahitaji ya nyama humu nchini na katika mataifa ya nje, huku ikilenga kuzuia magonjwa hasa miongoni mwa jamii za wafugaji, kama anavyoeleza mwandishi wetu Mukora. Kulingana na waziri wa kilimo Mithika Linturi, Kenya haijaweza kukidhi mahitaji makubwa ya nyama ya ng'ombe, huku akisisitiza haja ya juhudi za pamoja ili kuhakikisha uzalishaji wa juu wa nyama ya ng'ombe. Alisema kwamba dhamira ya serikali ni kuongeza uzalishaji wa nyama na ngozi na mnyororo mzima wa thamani, wakisema kwamba nchi haiwezi kukidhi mahitaji ya kimataifa kutokana na uwezo duni kwa wafungaji. Akiongea katika ziara yake katika kaunti ya Laikipia,
Laikipia, akiwa na katibu mkuu wa mifugo Jonathan Mweke na gavana wa Laikipia Joshua Irongo, miongoni mwa maafisa wengine wa serikali, amesema kwamba watashirikiana na serikali ya kaunti katika kufufua sekta ya mifugo nchini na uzalishaji mwingine wa mifugo. Capacity of our farmers to be able to respond to the demands of the market, because we have found markets in different parts of the world, and what we are not able to do is meet the demands in terms of quality of the beef that they want. The skin and the hinds business is the other area that we are really focusing on, but must also be done to conform with the requirements of this market. So today we decided to come and visit one of the very farmers that are doing quite well in this space, or Panjeta farm. And we've been able to see for ourselves what they have been doing. Gavana wa kaunti ya Laikipia Joshua Irongo amesema kwamba serikali inazingatia udhibiti na uzuiaji wa magonjwa ya mifugo hasa miongoni mwa wafugaji, huku akitoa wito na utekelezaji wa haraka wa chanjo ya mara kwa mifugo ili kuepuka magonjwa, huku akisema kuwa wingi wa chanjo kwa mifugo utaweza kuzuia magonjwa na vifo vya wanyama. Anne Mokora, runinga ya Gtn. Ni taarifa yake mwanahabari wetu Anne Mokora. Nikumbuka mpenzi mtazamaji, ni taarifa za GTN Weekend saa moja ambazo tunazipokea moja kwa moja kutoka hapa studioni GTN makao makuu GTCTC Complex. Tutapata pumziko fupi la kibiashara, tutakaporejea tarejea na taarifa zaidi. Usibanduke. Thikũ ici andũ aingĩ nĩ maragio nĩ mũrimũ wa nerves ũrĩa ũhutagia magũrũ, ciande, ciara, marũngo maku makaga hinya, ũgaikara ũkĩgandaga, kũrĩo nĩ kĩongo kaingĩ, maitho maku makaga hinya, ũgate gĩtaranĩrio. Nĩkĩo thibitarĩ wa Naye Health Clinic ĩrĩa ĩtongoragio nĩ ndagĩtarĩ Mwangi ĩrakũmenyithia ĩna ũhoti wa kũriũkia nerves ciaku kaimana. Oho nĩ mathondekaga mathĩna ma gĩthũri kũhingĩkana, ulcers, goita na ĩngĩ mĩingĩ. Monekaga kũ? Mũthenya wa Jumatatu monekaga Mahesh Hotel kũrĩa Murang'a kũrigania na bengi ya KCB. Waĩrĩ monekaga Thika Rwambogo Building kũrigania na stage. Wagatatũ monekaga kũrĩa Gĩthũngũri Diplomat House kũrigania na stage. Wakana nĩ Gwaramithi monekaga Maĩ Mahiũ Mathingira House kũrigania na stage ya Limuru. Wagatano monekaga Nairobi Nyamakima Mololine House. Na gwa Jumapili monekaga Nyeri Star kũrigania na supermarket ya Naivas. Tia kũrĩra rĩngĩ tondũ Naye Health Clinic ĩhaha nĩ tondũ waku. Kuohoro makĩria mahũrĩre thimũ nĩyo 0725815641 0725815641. Naye Health Clinic, ũgima waku wa mwĩrĩ nĩ ũtonga waku. Kwĩgwatĩra Musa kũrĩra kwa Jithero Ro Andy Wawa featuring Elizabeth Nyabere. Tasikiza tuni ya thimũ yaku, hihinya *837 *3260# ũkenagie harĩ marakũrĩra thimũ na rũgambi rũrũ. Karibu tena mpenzi mtazamaji, tuendelee na taarifa zetu za GTN Weekend saa moja, na shukrani kwa kuamua kutizama runinga ya GTN. Hafla ya kumsherekea mwanzilishi wa kundi la maskauti kote duniani Robert Baden-Powell ilifanyika katika kaunti ya Nyeri na haswa katika uwanja wa Kamkunji.
Akizungumza na waandishi wa habari, mbunge wa Dagoretti Kusini Waweru John Kieri almaarufu KJ alisema kwamba kundi la wanamaskauti humu nchini linashirikiana na serikali ya Kenya Kwanza ili kutafuta suluhisho la mabadiliko ya tabia nchi, na kwamba wako kwenye mchakato wa upanzi wa miti kote nchini ili kuwafikia mradi wa kupanda miti bilioni 15 ifikiapo mwaka wa 2032 kama ilivyo ndoto ya Rais William Ruto. Kwa upande wake, balozi wa Kenya nchini Ubelgiji Bwana Jacob Thuranira Kaimenyi alisisitiza hoja hii, huku akisema kundi la maskauti linasaidiana sana haswa katika kupambana na janga hili la tabia nchi. Terms of membership in this country, that is a demographic that you would never leave behind on any big government mashup. And at the moment, the government is really focused on climate change mitigation. And so, when we are considering the KDF, the Kenya Police, the NYS, we also don't want to leave behind these amazing formation of young people who would end up making a big contribution to the Green Army that His Excellency the President is forming. And when it is done by young champions themselves, it becomes an organic activity, one that they own and they are proud to carry along. But also remember, there are many other approaches that need to be taken up by the Scout movement. As we talk about climate change mitigation, we can't forget that even our Scouts today are growing up in a different world. Where the Scout of yesterday was exploring the outdoors and the wild, there is a new world called the interwebs, the social media, the online activity. So over and above climate change mitigation, our Scouts shall also be engaged in efforts that will protect our children against cybercrime, cyberbullying, cyber attack, data protection issues, and all other issues and problems that accrue from the 4th Industrial Revolution. So these young people, as they explore the interwebs, need to also be protected and informed on how to, on what online safety is. We have members of over 2.2, to be precise, 2.2 million actually. If each one of them, like the Deputy Governor of Nyeri said, if each one of them undertook to plant a tree in this country, you can imagine the multiply effect it's going to have. But I want to call upon Kenyans to see tukawa watu wa ndomo peke yake. Let us plant those trees in our respective homes. Not only trees, but even fruits. My name is Alice Wanjiro, Ambassador of Green Hummingbird. Today I'm here as the Climate Action Environmental Ambassador, and as you can see, I'm a scout. I'm a Sungura scout too, and I'm here to ensure that even the other scouts can be able to take care of the environment and be able to conserve the environment, and to be able to even Na sasa tuangazie swala la wizi wa mifugo katika kaunti ya Meru, ambapo wabunge kutoka kaunti ya Meru, hasa maeneo bunge ya Tigania na Igembe, wametoa mapendekezo yao kwa waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki kuwachukulia hatua polisi wanaozembea katika juhudi za kupambana na wezi wa mifugo katika sehemu hizo. Viongozi hao wamewalaumu maofisa wa polisi kwa kutowajibika kazini wakati kulitokea uvamizi na wizi wa mifugo kwa siku 3 mfululizo. Inadaiwa kwamba wezi wa mifugo kutoka Samburu na Isiolo walivamia maeneo ya Tigania Mashariki na Tigania Magharibi, ambapo walitoweka na mifugo zaidi ya 800. Bwana County Commissioner, umesikia kilio cha wananchi, na wewe ndiyo mwakilishi wa serikali ya Nairobi hapa. Hatutaki kusikia tena wananchi wakilia kwamba ng'ombe zinachukuliwa na majirani, zinaenda na mnaangalia, zinaenda zinauzwa na askari ambao wanatusaidia. Kwa sababu hakuna haja ya kusema tuko na security, lakini security haiwezi kutusaidia. Na nataka kuangazia jambo moja tu ambayo nimesoma katika mambo. Wakubwa wa polisi wanakuja badala ya kusaidia kufuata wale ng'ombe, wanakuja kupanga mikutano.
Wanajua ng'ombe wanaendelea kutembea, lakini wako mkutano masaa 5. Siku yake wanaanza kwa wengine wanaanza mkutano ingine. Sasa ulikuja mkutano ama ulikuja kufuata ng'ombe? Hii ng'ombe haisikuli usiku. Ni saa 2 asubuhi kama njoo iko inawaka. Na hapa tuko na PPO ama regional wa polisi. Na hapa tuko na komando wa polisi katika Meru ambaye ni rafiki yangu. Wakienda pale kuangalia zile ng'ombe wanasema ndio zile pale. Lakini mkutano inakaa hapa masaa 5 na ng'ombe ndio ile. Hao viongozi wanaomba operation iweze kufanyika. Ni vizuri iweze kufanyika ili wale ambao ni wafugaji wa wanyama ama wa ng'ombe waweze kupata yao na ili waweze pia kusaidika sababu wao wana. Na katika taarifa nyingine ni kwamba shule kadhaa za msingi kutoka eneo bunge la Kirinyaga ya Kati zimenufaika na msaada wa dawati miongoni mwa usaidizi mwingine kwa hisani ya mbunge wa eneo hilo Joseph Gitari. Kamati ya NGCDF ya eneo hilo inayosimamiwa na Matthew Karimi iliikabidhi shule ya msingi ya Kiranja madawati 100 na kuahidi kuongeza mengine 150 siku za hivi karibuni. Mimi nimeamka usiku saa 11 nikaenda kwa Nuru Gisani. Kutoka nje nikasikia kelele mingi sana. Nikasikia ni wezi wamekuja kuimba ng'ombe hapa. Na hii area imekuwa inaimbiwa mbuzi ng'ombe kila mahali. Sasa nikatoka na vitu yangu ya kujisubiria, nikakuta kuna ng'ombe 6 hapa imeimbiwa, gari imechomwa. Rangi hapa, wezi wamejaa, wa ng'ombe mbuzi. Shule za msingi katika eneo bunge hili la Kirinyaga mjini zimeanza kuvuna matunda ya mfuko wa ufadhili wa NGCDF kwa njia ya namna yake. Ilikuwa furaha isiyokuwa na kifani wakati wanafunzi wa shule ya msingi ya Kiranja walipokea madawati mapya 100 kutoka kwa kamati ya NGCDF inayosimamiwa na Matthew Karimi kwa niaba ya mbunge wa eneo hilo Mheshimiwa Joseph Gitari. Meneja huyo wa kamati hiyo ya NGCDF alisema mbunge wa eneo hilo Joseph Gitari alifedheheshwa na msongamano wa wanafunzi madarasani, jambo ambalo lilichangia wanafunzi zaidi ya 2 kutumia dawati moja, huku akiahidi kutoa madawati zaidi kutatua shida hiyo. Nimetembea katika Kiranja Primary kuleta loka za wanafunzi. Tumeleta loka 100 ambapo kuna zingine 155 zitakuja juu. Hapo beleni wanafunzi walikuwa wanatumia desk ambayo walikuwa wanakalia watatu ama wawili, lakini kwa sasa kusaidiwa na mheshimiwa wetu Kasoki Gitari, kila mwanafunzi atakuwa anakalia loka yake peke yake. Alisema kamati yake imetenga pesa kuwa ni minajili ya kuzipa shule nyingine 5 usaidizi kama huo ili kuhakikisha kila mwanafunzi amepata dawati yake. Mwalimu mkuu wa shule hiyo ya Kiranja Bi Nancy Karioki alisema msaada huo wa madawati utapunguza msongamano wa wanafunzi darasani na pia vile kutunza usalama wa vitabu vya wanafunzi hao. Siku ya leo tuko na furaha kubwa kwa maana watoto wetu wamefaidika na roka za kutumia. Mbeleni walikuwa wanatumia dawati ambazo walikuwa wanakalia watoto 2, 3 na walikuwa wanafinyana. Pia tulikuwa na shida kwa sababu hizo dawati hazikuwa zinafungika. Kwa hivyo vitabu vilikuwa vinapotea, vingine vinararuliwa. Kwa hivyo sasa tunaona watoto watakuwa akifungia vitabu vyao kwa rockers badala ya kubeba nyumbani. Maybe wao wanabeba vile vitabu ambavyo wanaenda kutumia nyumbani kufanyia homework. Aidha, mwalimu mkuu huyo aliongeza kusema kwamba hadhi ya wanafunzi hao itaimarika, jambo ambalo litachangia matokeo mema ya masomo. Kwa upande wao, wazazi wakiongozwa na Rose Nyawera walisema kuwa juhudi za mbunge wao Joseph Gitari zimeonekana, huku usambazaji wa maji na ujenzi wa vyoo ukifanyika katika shule hiyo. Tunashukuru sana sababu ya mheshimiwa kutuletea desk lockers katika hii shule ya Kiranja. Najua improvement ya standard ya shule ita-improve, congestion itaisha. Alafu hata kama ni wakati wa mtihani, at least kila mtoto atakuwa na free space na it will improve everything they do. Tukisonga mbele na taarifa zaidi ni kwamba wakazi wa kijiji cha Kangai, eneo la Mwea katika kaunti ya Kirinyaga, waliokuwa wamejawa na ghadhabu waliteketeza moto gari moja lililoaminika kuwasafirisha ng'ombe 6 walioibwa katika sehemu hiyo.
walidai kuwa wizi wa mifugo umekithiri sana katika sehemu hiyo licha ya wao kupiga ripoti kwa polisi. Wamesema kwamba washukiwa wa wizi wa mifugo wamekuwa wakiachiliwa na polisi bila kuchukuliwa hatua zozote za kisheria. Mimi nimeamka usiku saa 11 nikaenda kwa nuru gisani. Kutoka nje nikasikia kelele mingi sana. Nikasikia ni wezi wamekuja kuimba ng'ombe hapa. Na hii area imekuwa inaimbiwa mbuzi ng'ombe kila mahali. Sasa nikatoka na vitu yangu ya kujisubiria, nikakuta kuna ng'ombe 6 hapa imeimbiwa, gari imechomwa. Rangi hapa, wezi wamejaa, wang'ombe, mbuzi, hata sisi tumeshindwa. Saa hii polisi za kwetu sijafika hapa. Tunashindwa kwani hatuna polisi na wako hapa wanjafika. Kuna watu wenye wamekuwa akiiba, wanatoka hapa wanaenda huko polisi wanaachiliwa juu wako na pesa. Hizo tu za ng'ombe zenye wanatuibia. Na hivi sasa tulenge macho yetu katika GTN viwanjani, ambapo tukiangalia katika ulingo wa spoti, mechi za ligi kuu ya Uingereza siku ya Jumamosi ziliwacha mashabiki wa timu ya Arsenal na